Hello guys, karibu tena katika channel yangu ya mapishi ya Zawadi's Delicacy na hivi leo nitakuwa naonyesha jinsi ya kuandaa nduma za nazi rahisi na tamu sana. Makini kanami hadi tamati. Tafadhali kama wewe ni mgeni kumbuka kulike, kusubscribe, kucomment na kushare na ubonyeze kengele iliyo kando ya the subscribe button ili upate notifications nitakapokuwa naweka video zangu mpya. Mahitaji yetu ya leo utahitaji nduma na viazi ulizozikatakata vipande vidogo vidogo, tui zito la nazi, kitunguu kimoja na nyanya mbili ulizozikatakata, tui nyepesi la nazi, kijiko kimoja kidogo cha chumvi na vijiko vinne vya kulia vya mafuta ya kupikia. Mwanzo tutaanza kwa kutia mafuta yetu katika sufuria na kuipasha moto, kisha tutaongeza vitunguu vyetu na kuvipika hadi pale ambapo vitakuwa rangi ya golden brown. Vitunguu vyetu vitakapokuwa tayari, basi tutatia nyanya na kuvipika hadi pale ambapo vitakuwa laini. Baada ya nyanya kuiva, basi tutatia waru na nduma zetu. Utakapokuwa ukitia waru na nduma zako, hakikisha kuwa hauvirushi tu ndani ya sufuria kwa sababu vinaweza fanya mafuta yakaruka na yakakuchoma. Kuwa mwangalifu utakapokuwa ukitia viazi vyako na nduma. Kisha utakapomaliza kuvitia, vikoroge, nyanya, viazi, na nduma ili kuhakikisha kwamba nyanya zisishikane chini. Na baada ya hapo, tutaongeza tui letu nyepesi na kufunikia na kupika kwa dakika 3.
Baada ya dakika tatu, utaangalia kama nduma na viazi zako zinapika vizuri. Kisha utaongeza kijiko kimoja cha chumvi, kijiko moja ndogo cha chumvi. Tafadhali usitie chumvi nyingi katika nduma zako kwa sababu inaweza haribu ladha ya chakula. Baada ya kuongeza chumvi, utafunikia na kupika kwa dakika tatu zaidi. Baada ya dakika tatu, nduma zangu na viazi ziko tayari na zishaiva vizuri. Unavyoona vinavunjika kwa urahisi na kwa kweli harufu inavutia. Baada nduma kuiva, basi tutapika tui letu zito. Utaongeza tui lako katika sufuria safi na utaupika kwa moto wa chini kabisa, low heat. Sufuria lako litakapoanza kushika moto, basi koroga na usiachilie mkono hadi pale ambapo tui lako litakuwa tayari. Kukoroga mara kwa mara kuna hakikisha kuwa tui letu halikatiki na linapikika vizuri. Utaupika tui wako kwa dakika mbili hadi pale ambapo utaona tui limekuwa zito na linaachana na sufuria utakapokuwa ukikoroga. Utaona hivyo kwa kuangalia video hii na kuona vile ambavyo nakoroga tui langu. Kama sasa ukiangalia unaona tui unaachana na sufuria, hilo ni hakikisho ya kuwa tui limeiva. Mwishowe utaongeza tui lako zito kwa chakula uliopakua katika sahani na utaula mlo wako. Mlo huu ulikuwa mtamu sana. I hope umefurahia video hii. Tafadhalini kumbukeni kulike, kusubscribe na kucomment. Comments zenyu zanisaidia kuboresha video zangu. Bye, na tafadhali ukijaribu recipe hii niambie vile ulivyoipenda.